Saramba mwanangu. Saramba. Kwa hiyo inamaanisha nyinyi ndio mmeweza kumfanyia hivi mdogo wangu, si ndio? Saramba. Na hii siri tukio tuliyomfanyia mdogo wako kidogo sana. Hivyo basi. Linalofuata ni la babako. Sasa mchungaji aise. Hali ni mbaya jinsi unavyoniona. Nyumbani na mgonjwa. Aiwe. Yaani mpaka nashindwa nisemeje kabisa eti. Wiki nzima kabisa sasa hivi hiyo wiki sasa hivi imeisha. Yaani sasa je, ushajaribu kuzungumza naye, ushajua na matatizo gani bwana msumbua? Hata ongei sasa mchungaji baba na nipe na mchungaji hata ongei. Okay. Okay, sasa tutoke maki nilikuwa naelekea kanisani. Sasa twende kwanza nimuone huyo mgonjwa wako. Alafu ndio nielekee kanisa. Wewe kanisa langu unafahamu mahali lipo. Unashindwa nini kumleta mgonjwa mpaka unasikia anakuwa na kuongea atembei. Huyu yuko huko. Nasema ni burudi hapo. Amtakuwa mtu basi. Ndio sio ni gari. Sasa tumeji kama unavyomuona. Anaitwa Amos. Amos ndio kwa kumtongoza amekuja hata kuombea vizuri kabisa. Amos nakuita mara tatu, inuka. Amos. Amos. Hamos! Hamos! Inaonekana nahitaji maombi mazito sana. Macho tuombe. Aba katika jina lako Bwana Yesu Kristo. Na mkabidhi kijana huyu kwenye mikono yako. Baba katika jina lako Bwana Yesu Kristo. Naenda kinyume na roho zilizompanda huyu kijana. Navunja na kuharibu kila mapepo ya kutegwa, madawa ya kutumwa. Navunja na kuharibu katika jina lako Bwana Kristo. Naharibu, toka, toka, achia hewe pepo uliotumwa kwa kijana huyu. Naamuachia, naamuachia, naamuachia katika jina la Kristo. Achia, achia. Umekaba koo asiweze kuzungumza. Umekaba miguu asiweze kutembea. Leo namwachilia. Leo naachia upako Bwana Kristo kasambaye ndani ya miguu yake katika jina la Kristo. Achia, achia. Toka! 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 Achia! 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 Achia fomu wake! Achia kinywa wake! Achia tembele! Achia kisame! Achia! Toka! Kwa jina Yesu. Amos. Amos. Kuna kitu alikula nafikiri. Pacho ni cha tofauti sana. Na kile kitu alikuwa ametegewa. Hivyo. Nafikiri tatizo ndio linamsumbua sana. Ya. Lakini jitahidi umlete kwenye kanisa langu. Ile hapa amepona.
Hapa kapona. Nani Amos? Tungo tunakimia. Naam. Vipi unaanza kwenda kanisani kweli? Simepona? Nimepona kaka. Eh, Bwana Yesu asifiwe. Kuna tatizo? Mchungaji, kuna nini shida? Jitahidi sana umlete kanisani. Asiye kazi nzuri mchungaji. Jitahidi sana umlete kanisani. Natambua upo kwa mchungaji. Baba yangu katekwa, si ndio? Bila shaka. Wewe ndio umemteka baba yangu? Alo, alo. Alo. Hii ni namba ambayo imekuja nyingine kwangu. Ina maana umfahamu kabisa. Yeah. Vipi, mbona umekaa hapo mwenyewe unawaza? Mdogo wangu, nafikiri unatambua kiasi gani nilivyokuwa nampenda baba yangu na kumsamehe. Alafu leo simuoni kwenye macho yangu. Hivi unafikiri mimi nitajisikiaje? Hili jambo limenigusa sana. Najisi maumivu mno. Mdogo wangu, nafikiri unafahamu jinsi gani nilivyokuwa nampenda baba yangu. Alafu leo
simuoni kwenye macho yangu. Hivi unafikiri mimi nitakuwa kwenye wakati gani? Baba yangu nampenda sana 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 kuliko unavyofikiria mdogo wangu. Kaka, hayo maumivu hapo kwako tu. Hata mimi pia najihisi maumivu. Mimi nafikiri. Lakini pia mimi nadhani kwa sasa tutaki kuwaza sana kuhusu kupotea kwa baba. Ila inabidi tuwaze kuhusu baba atarudi vipi hapa nyumbani. Uko sahihi sana mama. Lakini mimi sasa hivi wakati wangu ni mgumu sana. Hata akili ya kufikiri kujua nifanye nini. Basi nashindwa kuipata mimi. Okay.